Swali lako. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nimuulize Waziri Mkuu swali. Na Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna ugumu wa kupata ajira kwa vijana hasa waliomaliza darasa la 7 kutokana na hasa kwenye taasisi za serikali, hata kama wamepata mafunzo katika fani mbalimbali kwenye vyuo vyetu vya ufundi vingine hasa vinatambuliwa na serikali, lakini wamekuwa wanapata ugumu wa kupata ajira kwa kigezo cha cheti cha form 4. Sasa sijui serikali ina mkakati gani, kwa sababu pia vyuo hivi ni vya kwao, vinatambuliwa na ACTE na serikali inavitambua. Sasa serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba ina recognize vijana wetu hawa ambao ni wengine ni standard 7 ambao wanaulizwa kigezo cha form 4 wakati wamepatiwa mafunzo na wana uwezo wa kufanya hizo kazi? Serikali ina mkakati gani kuwatambua na kuhakikisha kwamba inawasaidia? Asante. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Mbunge kutoka mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Katika mazingira ya kawaida, ni kweli upo ugumu wa upatikanaji ajira na changamoto ya ajira iko duniani kote ikiwemo na hapa kwetu Tanzania. Lakini kila serikali inaweka utaratibu mzuri wa kukabiliana na changamoto hii. Kwetu nchini Tanzania kupitia serikali yetu inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendeleza mkakati wa awamu ya 5 wa kupanua wigo ambao unaruhusu Watanzania kupata ajira bila kuangalia elimu yao. Muhimu ni ujuzi, na hasa napozungumzia wale wamepata ujuzi kwenye vyuo vyetu vya ufundi vinavyotambulika na serikali. Mkakati wa ujenzi wa viwanda ndio jibu sahihi ya kupunguza changamoto hii ya ajira kwa ngazi zote. Uwe umemaliza darasa la 7, umemaliza kidato cha 4, una madigrii, hata ukiwa profesa unaweza kufanya kazi kwenye viwanda kwa sababu kazi ziko nyingi za kufanya. Kwa hiyo mkakati wetu wa ujenzi wa viwanda ni miongoni mwa njia moja muhimu ya kuwezesha kupata ajira watu wa kada zote. Lakini mbili, tunaendelea pia kuimarisha vyuo vyetu vinavyotoa ufundi stadi, kwa sababu unaposoma kwenye vyuo vya ufundi stadi unapata ujuzi. Ukipata ujuzi unaweza ukajiajiri mwenyewe, lakini ukipata ujuzi unaweza pia ukaanzisha taasisi ukawaajiri wenzako, lakini ukipata ujuzi unaweza kuajirika pia kwenye sekta nyingine. Na mimi nataka niwaongezee kwa kujulisha kwamba hata ofisi ya Waziri Mkuu tunao mkakati wa kutoa mafunzo ya watu wa ngazi zote ili waweze kupata ujuzi huo, wapate nafasi ya kujiajiri, lakini kuajiriwa, lakini pia na wale wanaopata ujuzi wakaanzisha kampuni yao na kuweza kuajiri wengine. Kwa utaratibu huu tumefanikiwa sana. Katika miaka 3 iliyopita tuliwahi kukusanya vijana wa taaluma mbalimbali zaidi ya 35,000. Tukawapeleka kwenye sekta mbalimbali: kilimo, madini, lakini pia utoaji huduma na maeneo mengine. Tuliwapeleka VETA na chuo cha Don Bosco, tumewapeleka kwenye mahoteli na maeneo mbalimbali ya utoaji huduma. Wanapokuwa kule 40% ya muda ni nadharia, 60% ya muda wao unatumika kwa ajili ya vitendo. Wanapokamilisha mafunzo ya miezi 6 wanakuwa tayari wana ujuzi, na wengi wamepata mafanikio, wameajiriwa, wengine wamejiajiri. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao serikali unautumia ili kuwezesha kila mmoja kwa ngazi yake.